اللهم تب علينا اللهم اغفر لنا يا رب كل صلاة تركناها اللهم اغفر لنا يا رب إنا نتوب إليك يا رب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرة كبيرة اللهم اجعلنا من المصلين اجعلنا من المقيمين الصلاة يا رب ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء يا رب اسم قرسامه هينا صلاة رازلانت راسر وزدزهات راسر وزدزهات rasiro wadzahatu rasiro wababahatu amratu dojua zambabahe na mzatahu kakutujua mzatahu eka haka uswale wakajaka uswale kutujua mtodo te mzatahu bae mungo msami yewa mtodo tia mzatahu mbabahu mtodo watia yezi mungo wasami hibao besho ngo unamu mtodo tia mzatahu na mbabahu yezi mungo wasami zesu wala zahu waka uziranti watuka uziswale mtodo tia uwana no wala aula wadhuria no wana yezi mungo njailire uswale rezingara zeswale na mnaladhi rabbana watakabal dua ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء فنديت بكيشا نترو منويت إلي رجوزية رتوة يفاتيها يهزي فامي رزية يوا كارتون زر ديبانس تبكيشا نترو منويت ترو منويت ترو منويت هايا نمرو ست يبزا وامي نمرو ست Sarila wa harimwa e numero 5, numero 6. Abangar jo harimwa numero 7. Yakulu l'kabru. Le kabouri l'ohambiya manadam. Yakulu l'kabru. Le kabouri l'ohambiya manadam. Yabna Adam. Yabna Adam. Ana baytul ghurba. Ya Allah. Ana baytul ghurba. Yende numero 7. Nam noteo. Le kaburi lo hambia mwanadamu ana baitul ghurba minde nyumba ya ujeni ujeni je suis la maison ya ujeni yani mbulo mjeni utujwa mbamu hununga we mjeni kutujwa mbu huna huja mjeni na ukutina mbamu ya nyumba yinu yohambwa baitul ghurba yode numero 7 Le kaburinga li wambia wa ana baitul ghurba. Mimi nde nyumba ya ujeni. Baitul ghurba. Ya latif. Nyumba ya ujeni. Wadu shoka. Ujeni ni mofundi tinyangu. Tujua kanga mwelewe hadisi yu. Ili mwelewe ni meroseti. Mwemlo kabofu. Kabati tabu nziru hamande kamrunge ujeni ni katujua mru. Bofu mruta biha. Mbongi hende mahala mjeni kutujwa mba mbu kutina mba hindu. Imagine. Nemne mba kuka. Hende hujihundu Filipini. Hujihundu Dubai. Hujihundu Nairobi. Ngawe mjeni kutujwa mbu kutujwa langi. Kutina mapesa. Imagine. Yani, le kaburu hambi ya mbuka inunde yomba ya ujeni. Ana baitu lughurba. Mesen sujwa kanga mwilewa ya mnye ujeni. Hende hujihundu mahala airport. Kutujwa langi warongo wao. Kutina mapesa. Kutujwa mba mtu. Wende uhumewa. Ngawe mjeni. Nyumba ya ujeni. Yuta bisha suwa fiyonzi huu. Yumru to bofu. Tende mahala mto kama mjeni. Njaka ujwa mba mtu. Silangi. Siwanu. Bofu. Njaka na hata emero. Tisufre. Yenga mwarongo zona mbe. Wako mtu jurongo. Yenga mlombe mtu hende. Wako mtu naba hende. Yenga mlalonda. Wako mtu naba hana. Bofu. Ujeni ni bofundi. Ujenini,
Yengo onora nzimrulo mjeni maha na ulohari matabu na wange na bahanu ya lala. Wena mna kusufe. Fatuze mru ujeni ya tujua mru ya tujua langi ya tujua nungu. Yewa, tuangala mna shioni usomu wanzi. Mna shioni. Ekange ujeni wemeka aimanange mahala fulani kusomu. Ehumbesha sayero njambe ashe mwangaleba ujeni ni tinyangu. Umrulo mjeni. Tula mwangaleba ujeni ni tinyangu. Wala, sevri. Ali atauda kwa namramba na rilemba mhongo inu nuribe shemdo hibe ulangi haruma ujenini hula kartujua ungeje ayu ya umala kunu uzamba wakana rengalele hesan kanti ya uribe shemdo bi ba unge Nairobi ya unge Dahubi na unge Senegal ya unge Dahubi ya unge Maroka unge Tunisia unge Dahubi ya unge Nigeria unge na rimbe sheye ba unge mjenini unge ujenini kartujua kwa unu ya na rimbe she sisirilo baru tabunga sivaru kartujenini. Kabana wamruwai, nga suwa, nga soda honi, ika nga si Marseille, ya nga soda honi Marseille, ya nga si Paris, ya nga si Lyon, nga si wazima nga ronanao, kamzajet sawe, mwema sawe, unubenu rile, nga si wano, ika nja honda wetso honda rile, karitina, tabu mtu onanga, shawola, onange ujeni, nibu mzazi, wola, onange ujeni, nyumba ya ujeni, nziro. Haizo, lekaburilo hangi ya mrukana, ana baitul ghurba, ana baitul ghurba. Mende nyumba ya ujeni. Iyo ni numero 7. Ili mri ya joke nyumba ya ujeni, kutina mru unju wawo, kutina mwanzani hunu, kutina mbanrungu wawo, kutina hata, utulefika kango joka wanda mwanzani, wala inu nyumba ya ujeni. Anabaitu, subhanallah, anabaitu lughurba. Haka, numero 8. Nibeza nende, ishira joto efati habas. Numero 8. Fundi beza nende vitfe, numero 8. Aya gani yapo za utenje emu rejo harumwe numero 8. 8 numero 8. E numero 8. Yakulu al-qabru. Le kaburi lo hambia mtu. Ana baitun lahu sadiq wa anis. Al-Qur'an wa surat al-mulk. Ya. Numero 8 le kaburi lo hambia. Shenyumba yenu ngiona wanzani ikanga wena mzima avo ujoja ya usaidie ya hunike ndongo njema o arumwa nyumba yenu odondwa lo hununlo na uo waili basi mina waje wandwa raro hunu tuwa person walo hunu ana bait minde nyumba ilona wandwa raro hunu odondwa jojo wa hulaulie wa kusaidie ufanyo nongo al-Qur'an ni kaudo somi Qur'ani haku hudoishilie Qur'ani haku hudoishilie ndongo za he Qur'an hudosome Qur'an hudoishilie Qur'an ya Qur'an yu kamwanzani wa mru kaburi al-Qur'an anis fil qabr yu huja suraya za mru rekada yika reka mru muhimu za huja suraya mru ujiso ija yika mwanzani wa huyu do tembe ya yena wewe mzungulia yu hambi yu kamende Qur'an wadoisoma waka udoistehi waka udoishilie minde Qur'an. Odo andrulo na uwa, ngo uwararu. Nekaburi gani hombi yao, ana indi salatha. Inunde nyumba ilona wani wararu. Salatha asdika. Basi, ulo huru husuwa hula ulie. Wajua huone, wahutembeze, wahujivize, ono wararu. Ano Qur'an. Ne Qur'an. Ne ila mradi ngombe yudu wambo kana. Allahumma jali al-Qur'ana fi dunia. Yudu wa mradi ngombe kana. Allahumma jali al-Qur'ana lana fi dunia karina. وفي القبر مؤنسا يدوى ندونغومبا نجيو خرمه ختمه القران مالك نغوسم القران مدوب اللهم اجعل القران لنا في الدنيا قرينا اجعل القران جعل لي قران دنيا نكمانزاني واتوريدو يسوما وفي القبر مؤنسا وكبر لي جاي كمانزاني مهما يدوري سيديا زندو زاك مؤنس ومانزاني وهو سيديو وفي القبر مؤنسا اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا يا لطيف يعني يا كاي منزلي واه هايس اولو ورا يو ماندو دي قران متو مس والسلام هايليز اوكي قران نجو شافي منو بوبانغو ني كيماتين يوا يا قران يا قران نينو نجو شافي انسو كيا مودو يانزا ودو يسوما ودو يشيل نجو شافي انسو كيا دي مالا بوكومبا كانو بيتان سومبيلي دارو باتنا كو سومو قران utibite dujuru tura batina kubwa baba msoa futari ni kura nusam wafunzo buwa renge telefoni utelesharit so msoa mwebu ayandaru nne utibite nsunga bera uja bu msoa fuwa sona so bu msoa bismillah wii kama hini mnuge na telefoni wangalio messenger wangalio whatsapp wangalio komantiri wangalio shayi kurani wangalio kwa tina wakati
Je, shetona la tawano. Mojona mungu par jour, hangalia interneti, ranzibo la sata unasi, ukajalemewa, ngutomba telefoni, yangala interneti, yangala telefoni, yangala messenger, yangala WhatsApp, yangala jau, yangala formation, yangala majurnali, yangala jau, yangala commentary, yangala jau, na wane kuruwa, nila kajabuwa, hata 5 minuti kajabuwa. Yewa, ah, yu hator. Anamuzi son, c'est vrai ou c'est pas vrai, mna mbeza kwe, batiba kishanda kancha, na reste, 2 minutes, les abac. Deux minutes. Chaque musicien, c'est vrai ou c'est pas vrai? Oui, c'est la mauvaise. On doit passer. Aïe, non, nous avons un téléphone. Nous avons un téléphone 24h/24. Nous avons un téléphone. Nous avons un téléphone. Nous avons un métro téléphone. Nous avons un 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 téléphone. Wanangari mwa telefoni kutubuwa page, hangalie majurnali, hangalie zala, wanangalaze komantera, hangala formasu, hala ulia mwanzani, ya wanga weje, tijije, wachache, wahadisi, warendeje, hataya subuhichi. Abotasaju, hangundo hazini, harumwe tujula mwetre, hachache, hangalia komantera, mwuzo hangalia, tete, nge hazini, tujula telefoni, tete, sha, 10 minuti za kuruwa ni kajibuwa. Imagine mtu wakia, meka wende mbago ni kia, wende hangalia 24 par jour. Yewi kujasoma Qur'an 24h hata ha 24h utokangalia majournali 24h utokangalia WhatsApp utokangalia imo utokangalia makomandeli 24h bali ha hata 10 minuti za Qur'an ha 10 minuti za Qur'an kujashinda watu wengi 10 minuti la ilaha illa Allah yasunguna rasami yewa mguna rasami yoka yasoketi nyango. Hizo, imwanzani wa mru le kaburi, basi bakisha na 2 minuti, nizabaki 2 minuti, nizimuna risamihi, narambe astaghfirullah. Hila mru rambe astaghfirullah. Bofu, narambe astaghfirullah, tena iti mutranti. Ewa, tena mru napartaje video ya pete, narambe astaghfirullah. Bofu, kuamba. Baka iti mzaha, narafanyo mzaha, ya Qur'ani nuri iranti, mkwafanyo betizi. Ya Qur'ani nuri iranti, bai, kwa tu isoma, maskini. Na wande joko ujashafi mru. Hizo, imwanzani wa mru kaburi, le kaburi lo hamba 3 person. Ewa mando ndi Qur'an. Ndi mwanzani wa ndi Qur'an. Yabili suratul al-mulk tabaraka. Yabili suratul mulk. Eka hudoso matabaraka bu masihu rahawe jalala. Ngujo jale usaidi yetzena hu kabrin. Mtume sallam hamba ukana haonesiwa mru. Hajuliziwa haonesiwa mru. Yaka hudoso masura ikana 30. Verse ijayi mshafi hu kabrini imnika zekhiri. Surat al-Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-Mulk. Izo aya mengomira rubas. 30 verse. Eka ngodwe zi somabu masihu. Surat al-Mulk. Yohuja ishafi mru hukaburi. Yohuja itaha intervasyon uti wane anda mu hukaburi. Ya Allah. Iwa. Mdadaho katina haja. Mbabaho. Tampi. Pour lui. Ton fils. Tampi pour lui. Ton mari. S'en fout. De toi. Et nous devons faire une intervention au Kaburini, ou si on est en Dabou, il y a un surat de Mulk, Tabaraka. Ne Qur'an pia ka oudosom. Ye Qur'an pia ou jake manzani wa. Ye Qur'an ka oudosom pia, Qur'an hindi surwa, ou doudosom ka jake manzani. Cha surat de Mulk, ou y a un al-kafi al-shafi. Ou yinde joka oudjaya ou toshe ya ke avoka. Ou du avoka? De avoka wa, surat de Mulk. Avoka, ou yinde avoka au Kaburini. Odo shekanga wina de baga mtsako avoka muhodari ya jeni demande ya janda iliye ko mahakama basi avoka ho kaburini yango surat al-mulk duwa bas kabana ni wasaka watu dudwaje mzadzako kana dudwaje intervene mbabaho kana dudwaje intervene o wanaha ho kabatu tubuja zemaliza ho kazina huja zenyumba yemru avoka dudwaje intervene kango no adabu kaburini utolo harmi adabu yango surat al-mulk tabarak. Haina mrudi ngoso masuratu mbuluku. Shaknui. Vumasiu. Rahaya jalala. Shaknui. Kabla lom. Mtumede ya zamba. Hamba hawono mru ya doso masuratu mbuluku. Haina masiu. Basi ya kusuratu mbuluku. Ijaye mzililia ya tiwane adhabu wa kaburi. Ijaye zilia. Haina adhabu zilo. Suratu mbuluku haja. Mi suratu mbuluku. Ndea voka. Lafure nde wukana ujua waniso adhabu yao. Ewa, sebo, ziya, ndi avokai, ndi sisi. Ewa, nyuhanga za ndozi nji, konjonda, ndi avokai, suratu al-mulku. Ndazawa, ndi sinema. Ewa, malaika wabali ya martoza mrongo, ndi ajawurani, kamonada,
duo damwe surtul muluk nabi ban tum kalatiza we hadun soma hayna masih wala fumondoda kaburda insa ulla iwa ah suratul mulk ya allah nyezungu darti yamvuna courage ili rendo soma suratul mulk hayna masih rabbi amin nyezungu darti courage yarite jitihadi rendo soma tabaka izo izo 5 minuti ewa suratul mulk izo 5 minuti yamruso muhamba bititi kana utimizi 10 minuti izo verse mengo miraro tena izo ti ayande izo ayamfubi kurta sha rihafiliha na interneti na WhatsApp na messengeri na imo na Facebook na ja mukatsunda ta 10 minuti usoma suratul mulk mrohafiliha na mpira na ja umarsei warao bordo warao nisi warao paringwa rihafiliha mpira zwe mashuhuli 10 minuti ya suratul mulk ya joka uja yake avoka wa kabre ni kartihun astaghfirullah alazim naritiye ni ya rabbi inshaallah rangule ungar jodo soma suratul mulk ikakuta soma kuti na madanda ukahamba inshaallah abo uti ikamngu hanza ilimgo ya usaidie sartiye ni ilimgo ya rekusudi ilinjo vumbua numero 9 mwanzo ni vumbue numero 9 naritiye ranzi inshaallah ranzile weka mngu abenzi na rabbi inshaallah a partir d'aujourd'hui bof ema namshe ulona ze regleza ngujojua soma wi okayo dua mwanamshe ulona regle yusoma ze dua mwanamshe ulona regle zenkudiza hungizo vanu kwamilo utsiswali utsen on ehaji ngojukenda ze dua uheji ngojulo hamba lawa lo heji bananga bo lobala ulona regle ngawumina ngawo uhenda swafana marwa ewa huzilo utsitufwele ka shadua yongojusoma bali bana harumazila labbaik allahu labbaik bali wala ngona regle bali wala regle heji ha bali wala shwa la wenji bali ngona wala regle bali wambe labbaik allahu labbaik walo safana maru walo mina walo arafati bali ngona wala regle ngombe weze duwa allahu akbar ah regle yakazi yamrati fumbe mungu regle kunja kuna ngozi utafumbe mungu kuna uswali tikubali kuna uswali kuna utufu ya alkaaba yotikubali kuna utufali kaba, kuna uswali. Uzingarumso hafu, yukhtilafi ya huwa na zuyo. Owenji wamba utizingarumso hafu, owenji. Badi kanga wa dharura, sha utizingari. Badi ha dharura, utizingari. Shanguju renge telefoni ya huu telesharje ya suratul Baqara, uji uzingari telefoni, usome, au kayo dua. Izo aya, za dua, mtumi habamu rasome, kangu lalu. Iwa, ayatul kursi, ngojo soma, rawe jalala. Amana rasulu, ngojo soma. Za kulhu Allahu ahad, ngojo soma. Izo aya za dua. Banungo subani Qur'an ino dua. Kuna ujo uzingara mswafuja ukenzi udo soma cha uja uja. Ah. Shango ujo urengeze sura za dua. Urenge telefoni utelesharji usome. Iwa. Ah. Usome. Soma tabaraka. Kango lalo. Soma ya tilkursi. Soma zi aya za dua ujivahe. Utifikiri kama ngewana regla buku na kufumbuwa mungu. Lala. Wambaze dua urendeje. Yeshi yosha dua. Zingara yosha dua uombe. Shangamu aya. Shazila aya za dua. Livri ya dua utojo uzingare. Ulati msohafu, shashila shio shadua. Wani ngabo msohafu, ngabo shio shadua. Ngabo telefoni, ngabo msohafu. Wani uzingara telefoni, shangabo Qur'ani ngosomo, ujivai. Kabati mshikila mkana madaka, utizingara msohafu. Haizo, shazila ya ukarimri ya tisome dua, ya tivahe dua, haumru ya tizungue, hali ujinga tu. Iyo, utojo fanya shijabu, ngabo ndubo kure, ngabo kanu mtu uzungu, watisifana shijabu, manatisitoha. Alafu kutujo uzungua banga wena regli. Alafu ya ibanu wetina jisi. Ibanu ngotuenda heji na wanga wena regli. Tinaka ujua na uzungua zabari. Amina regli. Alor. Alafu za regli za regli. Ibanu fundi hambangu wanzo yende burundi. Ibanu kajabangu wanzo lale nawe. Hambangu uzungua shijabu. Amina regli. Wetide mrumao kajabangu wanzo yende burundi. Mrumao. Wanambangu uzungua shijabu. Yodua. Kuna uzilo utiwambendu wa baringa wena regle. Ejo kwa uzia za baringa. Kwa hiyo dua. Ani kenti nzitoha aloro. Dua dua. Yo dua mkana baraka. Alewa disi. Yo dua. Mwadojo uzungwe. Usome wa dua. Uvahwa. Kama tukumoshikila. Yo dua. Wanuweti inajisi. Utirengezi la zahe makoko za hali. Wadi makoko. Wakamrati zungwe bange na regle. Zaba netu juzungwa. Musomeze dua shijabu mga muhifadha. Aodungo tari mruka piha, arimruka handa nazi, ino ile batani, arimruka handa nazi, arimruka piha,
arimru kasuku nyele zenyelezi tijopuha ekazi puhe problemu za barenti bala zenyele zila zilangizo na regle zenyelangizo na regle arinyelezi tokatiha wafumtu kashimukata nyele kasijua usuka kajimufunga nyele zahe za barenti za kauju mtu kaji arendaje ya wazenyele katojua ya lekeza alafu yake mjufumo. Yani yabo ufikir ka regle ça veut dire madame mjufumo. Yani warenge ka regle yabo mungu tsoka mjufumo. Zengile yatsisuke yatsilekeze emafu yatsipuwe yatsilekeze yatsisuke yatsihandenazi yatsipihe. Yabo katsipia zabale. Angena regle ibano rabanga ranzura le regle ha usingari lo maende. Kasojo handranazi ibane ka handanazi zabale.